أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وحبيب رب العالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، أرسل لي نلبكي لتانو لهذه فضيلة من خشية الله دهوليا أسباب الله سبحانه وتعالى بما لا بكمبا وما ندم ويدوم مزين سبحانه وتعالى دهوم با نبان دهوم با في الدنيا نبان أوجان ديان باوي نروفا يا نجما ونوفا يا أمي يعني ما سنو ما ندم ويتساس أنا مترومي يوم مزين سبحانه وتعالى أي حفاظين وكمبا فني ما ani mitume ay hafadhi na kwamba ifanye mbovu isoko yonzi ama wao mwanadamu upo uzupara daraja ufushindia ufanya maasi wao kesika ona kwa wao ufanya maasi wao kesika wao chizi lazimishe na ufanya maasi ni kwa ushindia ufanya de maasi wezi hukuma mamdu rumila wazo kwa titi kwamba wale wezi sharia shirumila nekezi hukuma kazi isi manu wa shirumila wao shijawa ndetu mbele za Allah subhanahu توبا يكاي توكيري يكام بايو حق الادمي ديلي توبا كاينا وكيري توبا يو بين كلي ذنب لالو بين الله سبحانه وتعالى مزين سبحانه وتعالى اتجون بكا وكام با اهو سواميه ديما مزين سبحانه وتعالى صبر فني توبا هاوينغي دي تونغي ابي سنا مهم لو كام با ويشلي ما ذنب لو يا فانيا زمبو زي لو زي فانيا ولي اسباب الله سبحانه وتعالى نيكا كوشينو كام با ولي يوسجيليتا usijifanye namna ta ulawe machozi hasababu ya Allah subhanahu wa ta'ala ile paro parnajo utukufu ndwake unchini wa mvulu ya arshi Allah subhanahu wa ta'ala ugusina na arba unroso kaona daraja nku karibu na Allah subhanahu wa ta'ala arba impevu badailo mba rono mabakia mengi leo ja rono mabakia la tano lasfadila zili harwa albukau min khashiyatillah dihulia أسباب الله سبحانه وتعالى رئيسا بيوم ينقول بيا عن ذلك بعد ذلك أن يميتوا من أمويز ينقون سبيا ينقول سا آدم تا ولنوه أتمت إبراهيم أتمت موسى تا عيسى تا شوائب تا يحيى تا زكريا ميتوا من سبيا وقوليا هومريا أمويز ينقوا قوليا وهنقلي كون إنه هقوليا أسباب الله سبحانه وتعالى دي عند نكو يا كان يميتوا من الله سبحانه وتعالى ilo mbatasinajo mislamu rizori kenayo raise za tizamu tumezavira vani amba mtu ikomba di ayo ala wa macho za sobi Allah subhanahu wa ta'ala wa mengonu wa nada mikomba wao watopare baato ya mpio vya Allah subhanahu wa ta'ala bala wa mengoni wa mtu ikomba dewe mawali wa mwezi ingu wanyesa haina mneni mba ya gisilu arbaan bi arbaan وجوهكم بماء أعينكم وألسنتكم بذكر خالقكم وقلوبكم بخشية ربكم وذنوبكم بالتوبة إلى مولاكم يعني أهل المعرفة أهل الموالي موالي موالي سبا ونمنا دامو هو سوسواه ونموسي موسياني هانترون قلني ani ntongonne hantongonne tongo yahanda waje sahina member agsilu arba'an bi arba'an namuose namuele arba'an ntongonne bi arba'an hantongonne hanamla ujuhukum bima'i ayunikum namuose mawuso yanyo haya mashi ya matu yanyo bimana mawuso yanyo na myao se hudana ama subimana vao na mlia sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kanu dunia ni wani ndeho za mazaru zini kwa simu tulio mbeka sifanya maasu yivani kwa simu tulio watu subutu rambu yika ni kwa hini kwa sifanya maasu yizu ndambu kwa simu kula wa ima subita uku ungie kwa ujua mbe maasu yipi wa hilawa kwa la mwenze maasu mwenye maasu yene kwa kwa para mwenze utu ya para dahoni ukaliana, hutemana, huengana, huusudiana wambiliana ntambo huengana zopie zombovu
Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja asubuhi asoba Qur'an ba Anas mwambie ya Anas idha asbahta wa amsayta wa laysa fi qalbika ghishun li ahadin fa'al. Maana kwa uto shinda wa ima asubuhi na lijil hungilia unne ujizi mpaka usina harbo moa ho harbo kalbi ukusina uwade harbo moa ho fanya hicho ngoyo bi maana kwa uto jeu tushinda ujizie na mauadi ya maumo wadi wa husuda wadi wa huenga mtu wadi wa wamasi na kwa tushinda ujizie harbo moa ho zitongozo fanya hicho ngoyo maana fa innahu min sunnati maana hicho ngoyo ngoro ya sunna bi maana kama ujizie na huenga mtu husudu mtu ulango marongo zimai na kwa tushinda fanya ngoyo fanya hicho ngoyo maana hicho ngoyo wa hii fanya ujizie sunnati mimi ngoni vai sunna yangu wa man ahabba sunnati na mtu avende sunna yangu faqad ahabba wa avende dewami na mtu anvenda dewami mtume kana maya fil janna mtu asudake bazima na mimi peponi bima na mtu asudake arba daraja nzima na mimi peponi fi jannatul firdaus jannatul firdaus alani izimpe impevu ya mtume na maulana mashuhada na masaddikina na mawalidi pepo ron ba jannatul firdaus yule pepo ron bayo atamtume sallallahu alaihi wasallam idha saaltumullaha aljannata fasaluhu alfirdausa wakati tu ba muislam msimbia mwezi ngumbi pepo na mumie mwezi ngumbi na mumpi na mumme de pepo ron ngolo jannatul firdaus mabomia mwezi ngumbi kwa mtu mpe amtu ni pepo na mumie mwezi kwa mtu ni harba impepo ron ngolo jannatul firdaus ile pepo ya mitume na mawali na watu na watu na watu na watu da waso ngiyoba bastempewe na jonina daraja mbayo daraja ku de daraja idono jirgo jannatu jannatul firdaus basi wani mawali wa mwezi ngwe samba yaksilu arba'an bi arba'in na mose ntongonne hantongonne ujuhukum bima'i ayunikum na mose mawusiyaji haya mashiya maso bimana wapo na mujilize au na mlie haya maasi mwafanya au haulubovwa mwezingu hawoyo hauna haulubovwa mwezingu na hauna ne zaadhabu zae hauna ne impevwezo pio mtuwa mwana hata mwatekeleze na mwafanya jitihadi mtu ajilize na mtuwa mwana mba kaskala wa mwana chozi kala wa mwana maji haruwa mwana siyasubabi ya mwezingu wawo kalbul kas yudi hans tungihanda ujuhukum bima'i ayunikum bima'i ayunikum na mosiyanyo na mujilize mlawi maji harama tsuya bimala mlie endongu ya vili wa alsinatikum bidhikri khaliqikum zungu ya vili na mosi ya maulimianyo hamudhukuru mtu wa mumbani maulima na mosi ya ni maumu ya nyo na mosi maulimianyo haumdhukuru haumwabudu haumvumbwa khaliki kumtwa mumbani ni jidereza wa mwanadamu duniani bani wahumvumbwa mwezingu wahumdhukuru mwezingu ni mwanzi mpaka malo wanadamu ngo fikiri wale huwani umdhukuru mwezingu mpaka liwe mo swali wao basi wewe funga wao basi vantakati tukomba wa mwenze utshwali ndo mwenze kusina lungu yofanya la ilaha illa allah la ilaha illa allah kwenzi vaalo kusina lungu yofanya istighfar soke zvan kusana nguyo fanya umswali mtume yani kusilise mwana wakati la soko zibase ndabure bure tu wa pa semana kati tumba se ndabure bure tu mdukuru mwezi ngumbu mwezi ngumbu some Qur'ani ndabani kwasinto go dunia ndabani mwana ta masule ju tse kiyama rahana mwana wakati wa mvita bure bure tu ba kwa mvumbu wa mwezi ngumbu kwa mdukuru mwezi anu mwana ta mwa ayekeza tangi mtu sitama ndeta tangi ambe vona so ai bana poroke sifano bure bure tu tike tsiti minyo kati bure tu tsani tsarungwa la ilaha illallah safanya istighfar samsalia mun yitska sifanya ndongo yoska sifani mwana wakati wawo zi tsuru daraja mpe vona mtuna bani mtume sallallahu alaihi wasallam kataenda miraj okataenda miraj akatangi ambe voni anda paras malaika bazi sunda malani sundi antu malango malaika sunda malagu ya dhahabu malagu ya fedha malagu ya nyumba za mpe voni kato malaika katza kati malaika zile sunda zasipara njani zizia kato mtume azisema malanti mazia kam sunda zinyumba kato ule malaika zimamba bani nyumba ini nyumba zile zondo bani wanontu alompe wanontu alo duniani wale mtu na duniani hule aswali
Tuna duniani hule asoma Qur'an. Tuna duniani hule asiva simdhukuru mezingu. Vale kwa mbalu mkomo simdhukuru mezingu. Vale wale sundwa nyumba. Etaji na meitaji wa hedzwa nyumba mpevoni. Wahizia vale nungu ujoo zia makusimdhukuru mezingu. Vale maleka sizia na joo vale. Ujoo simdhukuru mezingu sana wakontinia siwa sunda tu. Dena mna na yoja. Dena mba wakati manadama uvitsu wabune. Tu mtuwa zena ujutie kiyami. Mtuwa ingia mpevoni. Yane kulan oji par savano wakati mba. Kusina nungu yofanya. Mbumbo mezingu, mengorba zedikri. Mtumeza mba, afdalu dhikri la ilaha illallah. Kusina nungu yofanya, usena nziani, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Aya usu, kusina nungu yofanya, Allah usimu salli, mtumeza, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Kusina nungu yofanya, astaghfirullah, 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 usena nziani. Aote Qur'an ile we hafadu usijua. Besha kusijua Qur'an, besha usuma ni suratul Fatiha, kulu Allah adun ziani. Kale ndo bali usoma Qur'an wewe fa sababu wale wale usundwa malango mpevu sura wahizia wale malango yeye malango yeye asizia basi mbona matogo ile ma wali wewe sababu sari fanye to ya handa mauso yanyo na mose mauso yanyo ha hatini na mose mauso yanyo haya maji ya matobi bana na mose mauso yanyo hahuli ya sababu ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ndongi ya pili wa alsinatikum bi dhikri khaliqikum ndongi ya pili na mose ile maulimi yanyo haumvungu mtu amuumbani mtu amuumbani Mwenyezi Mola mtume sallallahu alaihi wasallam wae mtume sallallahu alaihi wasallam wae akamdumba wae kako mtu amuumbani Mwenyezi Sun para kasnanu kasnanu tuwa bizio haya se arba asimvumbo asimdukuru mezingu asenda asimdukuru mezingu ase akenza asimdukuru mezingu kula nungo tufanya asimvumbo mezingu basi mtu mezingu subhanahu wa ta'ala yempenda man akthara dhikra allah ahabba allah mtu kama afanya hawengi amdukuru mezingu mezingu subhanahu wa ta'ala yempenda mtu na mtu mezingu ambenzao shetani weka mkurubia wone kama mwanadamu ikomba ata ahafadwe na mazito ni majini na mazetu ani na masahiri sura mama leo arba suri ya tuni mana arba zinti za tuzini vani ya mazetu ani na majini yale yana nguvu hata mana tini mana mansu yana nguvu mazetu ani wanduwa sila waende arba za Afriki huwa waende arba zi Marekani waende Faransa wanduwa rangeyo wali mazetu ani wa Faransa mazetu ani majini ya Faransa na mazetu ani majini ya Marekani na yalo arba Afriki ya vingi kwa Morogoro kuna mtu wataha ula mtu watuwa siya siminga mazetu ani ya isha honu mba mintaha yezi wa mintaha salim tuom nyo harbo is bani ndrengi salim tuom nyo harbo director ndrengi salim tuom nyo harbo hazini bale ndrengi ele masse to lim twen nda hiare nga mwenze ani kolu komor banu baka majini masse toani be majini masse to masani elo bani ye mengi rahana wao majini masse toani wao ilomba wao maza wa ban nyangu hal sura mwe kya mtu haya jina slagwa aslagwa shingereza ele majini ele yenda rengwa Marekani mwe kya mtu ya majina sila kwa shizungu ya majina na rengu harpa zitini harpa zirupu ho mwe kya mtu ya majina sila kwa shiswahili wali majina na rengu harpa ya Afriki majina ya Komori ya mtu ya mtu harpa zini gozae mtu la kwa shikomori majina ya rina yivani na majina ya mengi watu hama wanadamu fanje tihadi mana majina ya yo ima ya hupari ise wa wanadamu baje uveleshi wayo au yatambisha awolo mtu iko mamtulia suhenga kasa ahone andao za ufanye tongo ho uveleshi majini yake bioto hapa dia ndo ngondi nusu hapa dia kadi so mosi mdukuru mezingo hawengi mana majini mosi dia mosi dia mrumba ule mtu mdukuru mezingo hawengi majini ka ashindi mana ule mtu alipo zima na mezingo be ta ho mdukuru mezingo hawengi wale mtu azilo zima na Allah subhanahu wa ta'ala asim ndume sababu man akthara dhikra allah ahabbahu allah mjumbe afanye hawe ngumdhukuru mezingu allah subhanahu wa taala wayempenza ule mtula mdhukuru wa mvumbu wao na wani msona wani duniani wani ali mjumbe amdhukuru mezingu mdhukuru mezingu wo mfano wa mtu afana mtu alo hayati mtume ayetu wa mfano ba tulwa walo duniani wani kamba wewe mdhukuru mezingu wewe mvumbu wa mezingu
Basi mtu yeye baada ya mdhukuru Mwenyezi Mungu duniani na mvumbo wa Mwenyezi Mungu wao ule mtwalo hayati. Ama mtu abini kwa hayati ndio hasibu lamba mtu afaa ule mtu yuko mbaya ile mtu Uislamu wewe kama mdhukuru Mwenyezi Mungu. Mungu aswali afunge basi aswali kusoma para bakri asifanye asifanye dhikri awasi soma Qur'ani awasi swali ya mtume awasi ngwa la ilaha illallah wa istighfar kusoma para hal. Basi mtume anasema mathalu alladhi yadhkuru Allah wal ladhi la yadhkuru Allah مثل الحي والميت الحي الذي يذكر الله الميت الذي لا يذكر الله هاي mtu yuko bali amdhukuru mwezingu na mtu kasi mdhukuru mwezingu mfano wa mtu afa na mtu alo hayati ule amdhukuru mwezingu amvumbua mwezingu mara nyingi wala asibula bali alo hayati ule yuko bali kasi mvumbua mwezingu kasi mdhukuru mwezingu wala asibula bali mtu afa maana mtu afa kana ujua kama ama amdhukuru mwezingu. Basi wanazoni maulama au ahlu al-arifin wasallam ba wa alsinatikum bi dhikri khaliqikum bana mose ya maulimiyanyo na mose zi maulimiyanyo haumdhukuru mtu amumbani de Allah subhanahu wa ta'ala itongi yararu wa qulubukum bi khashyati rabbikum na maumo ya na mose maumo yanyo bi khashyati rabbikum haumri ya malanyo na mujirati si yizi maumu yanyu wanyu anadamu haumria malanyu ili kabada hani haumria mfalu mlezi wanyu nili Allah subhanahu wa ta'ala leo harwan suri ya tuni man leo wanadamu wa makhaswa tanu wa watu wa islamu ukama wa mtuwa simuinga mnyawu tu basi basi simuinga mnyawu bure bure tu basi basi ulala vahano vakava ulala mwana mwishi mtiti wa simuinga ulala mti mpenzi watana tuwe utatabara kutadadaraja wa mpapano ujuma mtu mpenzi nibano hemo mpenza uwe rabuzi sumangeti yanti neko simbeza rabuzi sumangeti yanti na wabano tu hupende yuwe para mtumba ajata ambye daraje alo hojo mba uwe mtu andui waho mtu ajata hupende mba kwa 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 hojo na mnenu mba usiji vinga na wae mtu mba nama tu hupende manata tu waja ambye ale lipo mba iroho mbofu ya ina uhusu dahi ya nyingi na wae ni mwezi mga kwa ye saba akosha hupende ni mtu ule hama tu hupende wa uta mtu mta hadhari manata utili asumu wa huwa tujua kama utili sumu wa huwa hupende hikiyami sababu leba ujua fele ahide tahmin batizu hubende neke bali wo nga wo we bali kusimjua yani kusimjua beza tahmin batizu hubende wa mtu mtahadhari maana huwa tujua huwe basi Allah wa nazuna sura bi maulama au ma mawali wa mwezi wa sura mba wa qulubukum bi khashyati rabbikum na mose ya mawali na mose ya maumoyanyo haumri ya mwezi subhanahu wa ta'ala tunabani mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sikiyema mtume Isa alayhi salam inna Allah la yanduru ila ajsadikum wala ila suwarikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala weka sangalia zi sura zanyu inna Allah la yanduru ila ajsadikum wala ila suwarikum. Mwenyezi Mungu sangalia miliani wala kasangalia zi sura zanyu Allah Subhanahu wa Ta'ala weka sanga li sura ba mwanadamu wala kasanga li mwila mba mwanadamu mbono yejisa weka jisa unu mzuri eti mzuri unu mwewo au mkuru wese kumwezi weka sanga li yazo walakin yanzur ila qulubikum wa amalikum. Mwezi subhanahu wa taala asihasibu wanyo wanyo wanadamu de maomo yanyo ne zamali mwazifanya maomo mana umo de wanga mtu be umo de tukona mtu umo de tukona basi mwanadamu siku ya kiyama sina hukumu ula mba vanu kawa kuminga fulani kana kada dunia ni manantini vanu kawa na roho mbofu na fulani kana kada manantini zupi kestila wasina hukumu ula arengwe zile amali zahe asina hukumu ula arengwe zile amali anu wenga mtu basi sumu wenga mtu basi basi kuilu waru wa sulama nungu roma irongulo ba alhubbo fillahi walbogudhu fillahi nukamba uvenze mtu aslabi ya mwezingu basi mpenza mbaono islamu wei swali wei funga wei mrengu wa kwele utikuwa na mruze na aslabi ya Allah subhanahu wa ta'ala bana unu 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 tunu weka swali wei mtu antambu anatuambi ya mbohu mtu wei mwe utikuwa yu swali nako yu ufanyi islamu tunango yu ufarudhu kamba ufanyi uvenze wantu wema utikuwa na wantu wai hili wa arba ansuri ya tini manu haa wasumenza de wantu wai ritukiwa na wantu wema yu nungu lumba matazi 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 tujua mba unu mtu mwizi bia nisimbeza de umizi ni ule mtu mwini unu mtu mwizi haa tisimbeza unu mana ule mwizi ule suwa usitume nba hiba tuwa banaji odema na umbenza ani
Uislamu sio uvenze mtu mwema utikuwa na mtu mwi. Yo yule namna mwezingu atao. Wallahu yuhibbu al-muhsin. Mwezingu wenza de wantu wema. Nikao jo sipenza mtu mwi jo fele mano wasujua ba. Ojo bojo para namba ule mtu aiba. Taenda hukumu la justice taenda afungwa. Aisikulato lo shibaniato lo magobanu ule wasupinga na magare nere mbrege ha nere mbrege ha korteja mwize mwize bale sambia na wajasali mbana mwibenaja bale wasirenda ule nere mbrenga ule ha korteji bale sedi ya nidra sedi ya mansui sedi ya upeu na mwezingu arumatini wala taawanu ala lithimi wal unzwana wale musaidiana harwa mbovu na hutuana na tuwabia mbovu na mundu mwi na kremu sedi Nogozo musaidiana na uzo. Ama wale wana kwa ujo usaidia mtu wa mtu wa fede mwono mtu mwijo msaidia. Ujo anaja mtu ule ifanya liko sali wanaja ule unanaja ule dhambi. Kesi kama ule tu mana wa ule wa msaidia. Basi, intongu ya raru, wa kulubukum bihashiyati rabbikum na mwose maumu ya nyuanyo wanadamu. Na mwose ya le maumu ya nyuanyo wanadamu bihashiyati rabbikum. Ahumri yule malanyo bimana maumu ya ina mwia rahate mkina roho njema mkiwantu wema mbele za wanadamu mbele za izume za Allah subhanahu wa ta'ala ile bare mvuke ama na kama maumu ya rende ha maumu mai maumu ya maziru maumu ya shuma maumu ya fa ahumri za mwezi nguho mwanadamu kana hukana uvuka ni za adabu za Allah subhanahu wa ta'ala nchungu ya ne wadhunubukum bitawbati ila maulikum ila maulakum nchungu ya ne na mwose madhambi yanyo haufanya toba. Yani madhambi kama ni mwia fanyawo. Na mwia mwose madhambi yanyo haoenda toba. Bani madhambi yanyo mtuwe nyo toba. Ni madhambi yanyo beinaho na mwezi ingu liotu jonde toba. Ama mbovu wafanye mwanadamu. Mbovu wafanye muji. Mbovu wafanye nti. Kuna mwezi ingu na uswami toba ya hoyo. Itoba ya mpaka oregio ndo wafanye zimbovu. Zili mwezi ingu watu uswami yo. Paka urege wali wanadamu wali wafanyezi mbovu zili ya Allah subhanahu wa ta'ala ato uswamiyo. Ama neka ujo ufanyezi mbovu zili uswamiyo mzingi ya Rabbi uswamibi wani timudhulumu flan kana. Ya Rabbi uswamibi wani timibia flan kana. Ya Rabbi uswamibi wani tenege mtu mishuwa flan kana. Ya Rabbi uswamibi wani timidia flan kana. Mwezingu wana uswamiyo wani urangula hakul adamiyi. Yo haki yashibina damu ya mwezingu keingia. Dambilomo ufanyelo mwezingu. Dambilomo mwezingu subhanahu wa ta'ala ufanyelo. Wahenda toba itukiri mwezi subhanahu wa ta'ala tujua uswami yuki sinanu ama hakul adami ya manadamu mwamri nambu mwezi kana uswami Allah subhanahu wa ta'ala kani ukamba uswami na wanata mujinu zangizi haa tujua nifanye mansu nuhurende mbubu wa ure nduwantu mbubu nirema karina mwezi labbeka Allahumma labbeka la labbeka Allahumma labbeka labbeka la sharika laka labbeka inna alhamda wa ni'mata laka wal mulku la shara a mtu afanya maswi urende manadamu nai au urende wanadamu nai werosi mshemele za mwezi wala beka Allahumma la beka tu baya heja huyo kesi kubaliwa mana kabla kana mwezi mbo ende na mwezi ndo heji lazima mtu wale wafanya hizo mbo grabu wote msamaha wale madeni wao na kau si olivie madeni umnishe mtu umrudishe mtu mshera sio wangalie kula ndo lazima uifanye vula uende maka bila bila safisha dede leo wanadamu kama wao tuo rusiju are wanadamu wajilo hanona wajilo hanona utwali wajilo hanona upe utwaramba aire makasi eji wa kula muhata maha ukula maham kula kula mahamili mirare undula fije uzimbovu de ndo makasi nda eji wa boyo wa hita eji tukubelwa eji utwa kabla mokonda maka wantu wali wari ndezimbovu tsera buzimswa maha wantu wale watsa he mswa maha ulivezi deni wangalio ule mtu mshi amana kawo ndo mosta ai kaina ukiri basi wadhunubukum mraha mwose mwose ya madhambi ya nyubi tawba hawafanya tawba hawana stifar madhambi ya fanya wani kwa sumu wana mga sifanya maansu mta maansu ya niri ya fanya fanya stifar be ya de maansu ya lo bayinatu na Allah subhanahu wa ta'ala ama maansu ya umbobuzi lo bayinatu na wanadamu tawba ya kaina ukiri tawba ya huyo utuenda utuomia tawba mwezi subhanahu wa ta'ala kana uswami wao nekei toba kakubali watongo tunde ulindona yuki ya maho watongo ulindona yuki ya maho sola ziliwa suwa li dunia nbani sumu ziliwa sifunga dunia nbani izaka ziliwa suwa dunia nbani
kurwalilio suma dunia nivani za amali jima zika kusuma dunia nivani senda zirengu za rengwa zivolo ntu walika maduwa dhuru mudunia ni hili hili waandhirifu wa mwezi ngu hili waandhirifu Allah subhanahu wa ta'ala basi ntungo muhimu ilo malazimu kama rinjwe lazimu kama relewe mbama waliwa mwezi ngu wa yesa ina mnanda eksilu arbaan bi arbaan na mwose ntungo nne hantungo nne ujuhukum bimai ayulikum na mwose mwose ya nye haya maji ya matuwe bimana na mliye hasbabi Allah subhanahu wa ta'ala ujuhukum bimai arsinatukum bidhikri khalikikum na mwose ya li maulimi ya nyo haumdhukuru mtuwa mumbani ni Allah subhanahu wa ta'ala ntungo ya raru wa kulubukum bikhashiyati rabbikum na mwose mwomu ya nyo haumri ya mwala nyo na mbrate mwomu ya nyo mkina roho njema na wanyawe mtoizi roho mbovu na uhusuda na mlezi na mawadi ya maumo haumri Allah subhanahu wa ta'ala nitongu ya nne wadhunubukum bitawba na mwose ya limatambi ya nyo haufanya toba mwuse mwezi subhanahu wa ta'ala mswama mwusa ya Allah subhanahu wa ta'ala mwusa ya Allah subhanahu wa ta'ala ule mswamaha ili nungu muhimu ili mbastarfa jitiadi wasi maislamu ntungu zindi sienziani wanawani hu hawaregia na waregia hulia sababu ya mwezi ngu yutu ngu muhimu haruwa hayati watu tunawani waka wala kurungula abuli yazidi ilbastoni unuka porozia matozia matweka ya porozia ukamba ya sizia wakati mzima kaporozia mba matozia kawasila matozia wala kaporozia hulia katuwa ajati siwa isababu imliza umatungutunde huliza katuwa rumba إن الله تعالى لو وعدني إن الله تعالى أوعدني إن أذنبت حبسني في الحمام أبدا لكان حقا علي ألا تنقطع دموع عيني كتقول أبو اليزيد البصري دي سوما عندكم تنتمون دي هوليزا هذا ما يكون بكبروزيا هوليا ما تشوز هوليا وكاتي بيار بهوليا haumri Allah subhanahu wa ta'ala baada wa bole na wika mbali ali yao ajati sotu kutungutumantungutumdehude huliza katuwaru mba lau jeli Allah subhanahu wa ta'ala aka anhensia ahandi akana yadima naifanyata ambi asinifunga haruba mshana asinifunga mushoni basi ya tunatokana haki ukamba ya matozi hangu ya zie bimana lau jeli mwezi nga kana mbemba na ifanya maswi asinifunga asinanifungi ya rupa mshana asinifunga wa rupa usho basi ya wafabuna soka naki ya lematozi ya matu yangu ya tozi ya kuna tujua wafabuna ifungwa rupa mshana wafabu kawasi nungu nini wafabu kedi harufu mbobutu be matama ikomba Allah subhanahu wa ta'ala anba ahadi mba katitwa mba timu aswi asinanifungi harufu umoro Umoro kwamba waini au huta panjalama hamiraru. Mwezi subhanahu wa ta'ala baadhi mbana. Wabu mwanadamu bana himasu asinanfungia rwa moro. Asinantia rwa moro. Na umoro wale uvuta rwa mahamiraru. Kusema bana umoro janna maunu. Umoro janna maunu Allah subhanahu wa ta'ala au vuju panjalama ha mahamiraru. Boy mahayo de mahaya akhirat de mahaya si dunia. Baada hapo mwezi subhanahu wa ta'ala umahawahanda abuju moronu bimana upreparo moronu umahawahanda ta moro jahannama unu unu urende hamwe upe moro maj yu umahawahanda aja abuju umahawavili moro jahannama urende hamkundu ruj aja abuju umahawararu moro jahannama urende ha mudu saudau muslima murajana morende amudu tsiwashiza almoro murajana momurada wasinatula ho wo moro mudu ulunashiza wo moro mudu ulunashiza monho bala umuntu wo moro sinabamu kesa mamoro tu ba moro tu buzo mrutube ba malaika zilombazo malaika tunghiladun shidadun la yaasuna allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun bisimbo mbuna malaika bas malaika so zumu bazo kazi sina tima wala santima wala roho njema nikakula shumbe shitoko mulo mulo jahannama wao zo maleke special mwezi nga zumba na mwamba wao tuma mercenaire mazabane ani wao
majeshi maleka mazingu azomba zlo mwen wabu rojana mazomba zuka zitehena mtu wa soko wonzi waleka zina urehimu mtu wa soko wonza tsuko mwen wabu rojana mwabu baande zi maleka zlo zlo mwen wabu baande ya umu rojana mwabu baande zi maleka zlo zlo wabu wasana na izinyoha zlo mwen wabu rojana mwabu nyoha zamoro zaharumoro wabu rojana mwabu baande zi wazi hala zamoro zaharumoro harumoro rojana mwabu baande umoro zlo mwabu فماشي يا هرمور وجهنم لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا الا حميما وغسلاقا حميم من يذوق لواني يعني ما يبيوها هرب امورو تكاسنا حاجه يا مورو يماجي يا ماجي اصلا سوان راتو كمون من ومورو جهنم يا ماجي يبيوها هرب امورو تكاسنا حاجه يا مورو تينا يماجي يعني يرغلو حميما اما غساكو yani wanazoleza bagasaku yani inde zidamu na masia na mahojo ya tula wa wandu watu kwa mwono mwono wa jahannama yyo tena yombovu yon ziropyo wayo rahana ihami mutena basi zunu mahamimani na gasaka ndi ito losu wandu watu kwa mwono mwono wa jahannama hali alo mwono wa jahannama wawo kusini nwa unwe ya majiamoru ya yo ya parambayi kasina dikasina kaeleta kasina hajasina ya moro tena yimu kasini ndo mtu anwe zimaleka zilo kama zilo mwono wa moro wa jahannama babo nizyo sike mtu lalo mwono wa moro wa jahannama zimbwe hanyo zimuhole leishu inkiliyo wawo maji ya moro ya awo kasa kani ya ingia mwono huo mwono wa marimbo tena ya simdukuwa dukuwa dukuwa ele marimbo ya letena wawo Bawo yule mlemaji ya moro ye demashi wese kwa romba la ya dhukuna fiha bardan watu wasoko mwonu mwonu roja na makawato la ulia mwana baridi atoko wonti la ya dhukuna fiha bardan wala sharaban wala kato na nyoshinewa shama shama jimba maji ya tuja ya watu lize be illa hamiman baadi hamiman maji ya piuha hamoro muhali wagasaka na masia nezi yatuyo jani so ndo so komono moro jahannama abozo baada tena baada istabu zo tena ya majion ndo to jani so tena walibasu fiha min qatran zinguza ndo so komono moro jahannama yoro kwa qatran qatraniyo sho shumelo mbasi vudzo amoro tasilalu ajerende hamaji kasina sina haja ya kasina Aishile shuma shala luha shabuzwa ta na mwanzo wa nofo idhabu orenga ishaidi orenga dabu ila luwa ta ile mesha muhata morota ile la luha rende hama ormaji bazi shuno sho shuno ngolo katran zo ne zingo sto pindu son roto ko mono wa moro jahannama kuna mbole mtaka dunia no uno akopi ya maansi aka dunia no uno kaenda toba aka dunia no baka porola watsozi haulia sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala Madam kula mwa katika dunia ni banaji baina fasafa nyu ya maasi yote si mtu ingamba dunia ni nu sona wanadamu sona wanadamu babo ndo afanya wezi njema babo ndo afanya wezi mbovu kula mtu aye kula mwezi subhanahu wa ta'ala amba huria ana mbani anba amba ikhtiyar ikhtiyari mwezi wa rwa sona wanadamu kula mtu asagala ndo kula mbali tafanya tunataka kama mtu asahau tuto mtu mwezi ngosi mtu mwezi Negozo mwasu mwezingu haya mwezingu subhanahu wa ta'ala hubanasha ujia Uto mtui mwezingu asuka suwa suwa zinguvu ushiru mtui Uto mwasu mwezingu asuka suwa zinguvu ushiru mwasu Mevo kia mahoa walika wadwa mtui mwezingu dunia nunu Lotuka harwa zinema na harwa zifrana Lwa mwasu mwezingu lotuka harwa zitabu na ujiro Na wani ontuonafu ya zimbobu dunia nunu Watutamani kamba waregezu wa dunia nunu Wanadamu wanirono ole wale arwa is arudhi zin wafanya zimbovu wafanya ukafiri wafanya ya maansi wafanya wanga mitza wanyawe wadhulumu wanyawe washinda wanyawe wa kasusuki ya kiyama watu tamani waregezwa dunia nuhunu watu tamani he ya rabbi regeze dunia nuhunu wale karakara juwa karakara elewa wakati kama wendo ono za andabu ono zidrogo zili mbazindungo za kwenu amwezi uregeze dunia nuhunu amal swaliha فرجانا نعمل صالحا إنا موقنون يو أي لور وسورة استجدا ما مزين قول رجس الدنيا نون بير جارون ومورو جارون إن بيفو رجس الدنيا نون نعمل صالحا رفعي عمل إنجما بيبسأني
riakinisha zile mitume wako rambia, riakinisha zile mafundo wako rambia, riakinisha zile wako kambira duniani ba tuharwe akhira ho wa uhayati yosani riakinisha stongo zile. Atuambile makalla, waka isa isa ibiri dunia isa ibiri. Yede mwana mamchu kafiru siku ya kiyama, wakati zwa maono uziru mpara wampara wakaburini, ajaba antuwa sana uziru mpara sotamanba, yaume ya kulu lkafiru, ya leitani kuntu turaba, tutamani kamba kegani akawari ndrihe kafari ndrihe mchanga. Kono nata mwikomrafu ya Zimbabwe dunia nbani. Alikolu, manadamu kulu wa mtume sallallahu wa sallam ya saba, kulu bini adama khatwaun, wa khairu la khatwa, ina tawabu, kulu madamu yifanya kosa, be, bora wafanya makosa, lukama mtu ya ndi toba, lukama uregim, beza Allah subhanahu wa ta'ala, na mengonu batoba, ujokenti ulie, ulia sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala ya makosa wayafanya ulia unataka kushinda walia ujili sababu ya Mwenyezi Mungu ya maswa wayafanya dimaswalo baina huna Mwenyezi Mungu dimaswalo baina huna mwanadamu mrenda naye maswalo baina huna mwanadamu mrenda naye usalamu tena mwanadamu ule amrezi naye umwambie ahusuami ne kama mwanadamu ule amrezi naye ule kafu kasi bevo kwa mtu wae kwa mwana wae sudatse mwanadamu sudatse mwana wae au familia yake umwambie Walisi mrede baba hole nai, ule mwana hebole atojo kama ahuswa mihi. Ani, wala mtuka ono hai, mrede mtu nai, na mparuma vantu rende nai nswa mihi. Mbao basi zisa wa, nani mtu islamu zene loba ajatu wa mswa mihi, mswa njena jojitiyadi mtu wa mswa mihi mnyawa. Mano mtu wa mswa maha, wa mswa mihi mnyawa, wa mswa mihi, unadara jankumbe za mwezi mku. Wa msami himnya wa utogule bajambi ba sufanyia una daraja nku mbele za Allah subhanahu wa ta'ala na wame kwa malaka mwiko bala tungi wa mpevoni wa tungi wa mpevoni sipu ya hisabu sulawani isamaza mtume sallallahu alayhi wa sallama mtume siku mingol wa suka kisina wa soba ya mbewa soba imba mtu wa tofiro mlongola nge mkiri nule mtu wa mpevoni katuwa mtu wa kisina sona mse mtu mduhaza jabiri mlongojibala nge mkiri siku ya vile sila mtu wa kisina wa soba ya mbewa soba imba mtu wa tofiro mlongo nivala angie mkiri wana hulu mtu wa mpevoni wamono doye mse hulu la javira mrongo jivala jangia mkiri hai mse hulu ni vya javira katuwa mtu wa kaisi na mkiri na mba mtu wa tofiro mlongo jivala angie mkiri wana hulu mtu wa mpevoni katuwa mtu wa sawasumula doye mse hulu la javira mlongo jivala angia mkiri katuwa wala soba wala kota asa mtu ndia juima hulu mtukotinde ifanyawa ata mtu mambushiri mpevo tamarantaru Katule waswa libale alesha katule wala swaba wala mwambe manta undege mjeni nende dagoni hao. Mzuna basi kosta mbunu tojwa nende dagoni. Katule nende dagoni, katule nende dagoni mzene dati ya baada. Nata prepare mbe nubale ambao le mjeni alio katale mbae nwa. Awasu wa narale aliwa wawoto lala vano wami senalala levano kata kata. Senalala lehule. Katule ule swaba ule kalala. Wale swaba ule ashiri. Wale swaba ule mzula ingio le nana leze ula sifura na manu. Khasifura manueta alfajiri ingia mzola juha mzola imi katule katule mzola imi ingia afanya itwaletia jata waza mwambia ule ana tulale raswali raswali asubuhi katule imi waza wa imi waza mkiri katule sobala mamba walindu nguna kwambia undenge mjeni walina kosaje na ngalintu ngo ifanyao mana mtumia hukushire mpevo tamarantaru kikesi na mtumia riskenzi risuma na mtumia romba Wawe mtu wa mwani mtu wa sofiro mlongo jivala nge mkirinu mtu wa mpevoni atamaranta haro dodu wa vila mlongo ulu wawe wa vila mlongo nge mkirinu Masutoko tundo uifanyao Mso ula kenta fikiri ata mbafia tisuyo mlongo niifanya wa Sijua wami tiswali shole za mwongo wami tiswali tifungutu muzasuna kapale Nivyo tifungutu muzasuna wivyo ni mwongo na iswali Ndoko tundo uifanyao Ama ntoko nieshe ili mbamu uifanya ntoko nina hana mbamu uifanya Tiwa muna hana wakati kama ni janje ni lale, ni muja ni lale uku, jensi uhe uku, wa muwa mewezi mba ya Rabbi, tiswami kula mtu andreda mbovu, wami, wama mwe malangu, tiswami kula mtu kama ni andreda mbovu, njuo ti mswami ni nuko ni iso, katoo iso bala mpapasiri nuko mtu mabushiri mpevo, yomba uswami kula mtu andreda mbovu, wa wama na mwezi subhanahu, nima na mtu mwe sallallahu sallamu mabushiri mpevo, nima na naka, Omana damu jo mnyore ne bobo aja tamswa mtu mswami bi una daraja rupa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala una daraja mbele za Allah subhanahu wa ta'ala haibo kwa mbale waswami bana na ka kufanya mtu ndongo duniani bali mtu fanya jitihadi mtu mwana nyaho le mswaba
Nyamwanaja ole aishana na unazo mwoswe mwoswa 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 maha. Upenajo jitiadi ukubali ule mwoswa maha bejizu daraja lehusu parasa mbeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Kusutu wa rama maha atina mwoswa mihi baada ya hukuma ya hasan na hosen nidi yangu na wai. Wanadamu wa ziro dunia nbani. Wanadamu wa wamanahana unawantumba baada wara wa rama maha atina mwoswa miflan katha katha wali. Baada ya ingonu baada ya hukuma ya Husaini. Basi ya luwa hodi yangu naona fulani kata kata. Humo nata mjeje hodi. Umtu isla mjeje hodi. Mwani ya ota mswami. Mbati na mswami. Uwe. Ivano toko pali mwesini kwa suswami ya mazambi wafanya. Mwani ya mwani ya nekako mswami mnyonaja. Mwesini subhana wa tala chujo naja. Mwesini kwa asuswami. Na utuwa wana. Wani kula mwana damo yifanya maani. Kula mwana damo yifanya makoso. Yifanya weyo. Yifanya erero. Yifanya naja o matambi. Na kwa kwa mswami mnyawimna mnyonajo nufenaja mnyokosta au mnyokoswa mnyokoswa mnyolua peo. Na nazo pio libishade dunia alimuhimu. Na fenji tiyazi na kwa uparsamana nyafanya mbogu. Aja utuwa mswama mru mswami. Unazi daraja na utukufu na mwezi nguwe venza. Watuiko mwana mswami wanyao. Bimala mwezi nguwe kapatima na mtuiko mwana mswami wanyao. Na onajo mwana damu. Usenendenajo mtu mbogu. Uramba simulena mbogu vizu na mtuiko mswama. Zimulena. Wala tamu kusudia basi nampare fulan kata ni mlite lize lize tani mena se mena se wana tana mse msama na mwuzo makiriza shi yahudi zo makiriza shi yahudi na mwezi subhanahu wa ta'ala wika pende zi makirizo mwezi wika pende zi makiri ujizio si mwende mnye mbogu na kwa ushide mfanyia mbogu wafo mwuzo mse msama yukusana mba ha sena na mlite ni mteze sheri ni mfunge ni mtini ni bonje ni mfunge ni bonje ni mtu ntuntwe wantu wa mtai msamaha au le nina ni mtai msamaha yo hapo zo makiri na mwezi subhanahu wa ta'ala wa ikawa zi makiri marunezo wa una tahadhari inde darsi ya tano ni darsa di darsi rizi ya ubani harpa zi darsi za albukau min khashia dile de hulia asbabi Allah subhanahu wa ta'ala na peje tihadi ya madhambiri ya fanyao rili asbabi Allah subhanahu wa ta'ala nini yandi ya madhambi ya nubainahu na mwezi madhambi ya nubainahu na manadamu wa mringi akiahe au mdhulumu wa mdungu ya ito kuyonzi, tunamche mwanadamu wa uswamihi, na ikakasi mwanadamu wa afu, tunamche mwanawahi au mwananyahi, umambi hadisi, na mneahigiri, umumche mswamaha, yumswamaha wa ukiri. Wa ustizi ya ota ama, unutina kamu kwa vende, Rabbana atina fi dunia hasanatan wa fi al-akhirati hasanatan wa khinada bannar, Allahuma ati nufusana takhwaha, wa zakiha anta khairun man zakaha, anta waliyuha wa maulaha, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين